Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News. Natumai umekuwa na siku njema. Hatimaye mwanabiashara mashuhuri hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Njeri hatimaye amejitokeza baada ya kuwa kizuizini ambapo alikuwa ametekwa na watekaji nyara baada ya kukamatwa kule sehemu za Mombasa na kupelekwa kwenye ofisi za DCI. Na mtazamaji, kuna video ambayo nitakuwa na kuchezea ikionyesha jinsi ambavyo amekuwa mikononi ya hawa watekaji nyara wakishirikiana na maofisa wa DCI. Na ni video ambayo si mzuri kwa sababu ni mwanadada na ameteseka sana chini ya mikono ya hawa madhalimu ambao walikuwa wamemweka na kumteka nyara. Na mtazamaji, nataka tu turudi nyuma kidogo tuweze kujua ni nani haswa huyu mwanabiashara mashuhuri ambaye anajulikana kama Njeri. Njeri ni mwanabiashara ambaye amekuwa ndani ya biashara ya kuuza mafuta zaidi ya miaka 30. Na hivi majuzi kuna meli yake ambayo ilifika pale bandarini Mombasa ikiwa na mafuta ambayo inashukiwa ilikuwa ni ya thamani ya shilingi bilioni 17. Na hapo ndipo maofisa wa DCI waliingilia na kumkamata na kumpeleka hadi kule jijini Nairobi. Na kutoka hapo ndipo huyo mwanadada alitoweka kuanzia siku ya Alhamisi wiki iliyopita hadi siku ya leo ambapo ameachiliwa na wale watekaji nyara ambao walikuwa wamemkamata. Na mtazamaji, nataka tutazame hii video ambaye imetoka siku ya leo na jinsi ambavyo alizungumza baada ya kuachiliwa na wale watekaji nyara. Mimi nakunywa dawa zingine lakini sina hapa. Nilikuwa nimeacha. Na wakati walinichukua kwa gari kulingana na wale ofisa wengine walikuwa pale kwa DCI. Niliambiwa ni surrender simu yangu na nipeane password na nikafanya vile. Maana niliomba kutio sheria na nikaigizwa kwa gari, nikaoza mwanipeleka wapi na ni usiku. Na mbona mumenitenganisha na wale wengine tulikuwa na wao ambao walikuwa mawakili, wakasema hiyo haiwahusu. So tulianza kutoka kwenye mlango ya CID headquarters. Na nikaona tumeelekea njia ya kwenda Kiambu. So nienda nikiwauliza bona mwanipeleka wapi jamani? Kabio sijali, hakuna shida. Kabio nahisi shida. Wakati tulienda kwa muda ndio nikaomba za kuambia tafadhali msiniue. Mimi ni mama, niko na watoto wananihitaji, niko na familia inanihitaji, naomba msimwage damu yangu. Manake sijakula cha mtu wala sijaiba, ila tu nimeleta mafuta na sielewi ya kwamba nimetolewa katika DCI office na ninaelekezwa mahali penye sijui. Wakaniambia tulia, hakuna mambo yote itakufanyikia mabaya. Tulifika mahali ikawa sisi tumetoka kwenye lami tumeingia kwenye Laugh Road. Kwambia jamani, ndugu zangu, pia nyinyi mna wazazi wa mama, mlizaliwa na mama na vile vile mko na wanawake bibi zenu anawa ama wake wenu, mna watoto wanaowahitaji. Jioni mkirudi wanauliza baba umetoka wapi, pia mimi matoto wangu wananihitaji. Kwa hivyo naomba msiniue tafadhali. Ana nikaanza kuita jina la Mwenyezi Mungu, baba nisaidie, nastaki kufa, niacha watoto wangu na familia yangu. Wakaniambia haufi. So I keep on calling the name of Jesus na nikamwambia tafadhali Yesu, tubariki sisi wote tuko kwenye hili gari, utufariji na utusamehe dhambi zetu zote, sisi wote ni wakosaji. Wakaniambia usitetemeke sana mama. Nikamwambia nahisi kuna jambo linatendenda kutendeka. Hapo ndio gari liligeuka na gari nyingine likaacha kubwa. Sijui nani walikuwa ndani, manake giza ilikuwa nyingi. Wakateremsha kioo na wakaniambia sasa tunakuchukua mahali, ni lazima ufuate sheria. Nilikuwa nimejifunga hii mtandao. Wakaniambia sasa tunakufunga macho. Nambia jamani, msinifunge macho na msiniue. Wakaniambia tukufunge macho, tukupeleke sehemu tunakupeleka. Wakanifunga macho, wakaniambia ukikosa kufunga na mtadio wako tutakufunga na jacket ilikuwa kwenye gari.
nika obey nifunga na mtadio wangu. Kafungwa na gari kaanza safari. Tulienda kwa muda mrefu kwenye Lafu Road ambao sikujua wapi ninapopelekwa. Na nilienda nikililia Mwenyezi Mungu, msiniue. Mimi ni mama, mimi ni mzazi. Naomba msiniue. Wakati tulifika pale, niliambiwa sasa tumefika, shuka, kashukishwa kwenye gari. Sijui ni wapi, na hata sasa siwezi kuelezea ni wapi. Na bado nimefungwa uso. Hata nyumba siwezi kuambia inakaa vipi. Sijui. Nikaigizwa ndani ya nyumba, kiwa nimeshikiliwa nafuata nyayo mpaka nikaingia kwenye hiyo chumba ambayo iko na mattress tu na chain ya kufungiriwa, na nikaambiwa na takikana niseme ukweli na nisidanganye, manake nikidanganya hiyo ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi na wala sitaona watoto wangu tena. Na nikawambia yale nimeandikisha katika DCI office, it is truth, na haina uongo wowote. Na hiyo ndio statement nitafuata mpaka kesho yake. Kanaambia atakuja kesho, uamue either utaishi hapa milele wala utaenda kaburini. Nikasema sawa. Wakatoka na wakaenda. Kasikia umesikia kesho twaje. Wale waliondoka na nikabaki na security wale walikuwa pale ndani. Ugweza kuwaona, manake wamefunga mwili yote. Naona tu macho peke yake. Mwili mwingine yote huoni, hata mikono huoni. Ala nikawa na uoga, manake sikujua jambo gani litatendeka. Nyumba hamna dirisha, hamna chochote. Kuna tu stima. Nikaomba, akaniuliza. Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, huyo ni mwanadada na mwanabiashara mkubwa hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Njeri, akizungumza siku ya leo baada ya kuachiliwa na wale watekaji nyara ambao wamekuwa wamemteka nyara kwa muda wa siku 4 kuanzia siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita hadi siku ya leo. Na anasema ya kwamba wale watekaji nyara walikuwa wamempeleka sehemu ambazo zilikuwa ziko na giza sana na ni sehemu ambazo hazikuwa na watu, na walikuwa wanamhoji kuhusiana na yale mafuta ambayo inashukiwa ni ya shilingi bilioni 17 ambayo yamezuiliwa kule kwenye bandari ya Mombasa, wakimuuliza hayo mafuta ni yake ama ni ya mtu mwingine. Lakini yeye aliendelea na kusisitiza kwamba hayo mafuta ni yake kwa sababu amekuwa akifanya hii biashara kwa muda mrefu sana. Na mwanadada Njeri pia akiwa pale anasema kwamba alikuwa anamuomba Mungu sana ili aweze kutoka pale kizuizini akiwa yuhai, kwa sababu wale watu ni watu ambao walikuwa wamejihami na silaha ambazo zingeweza kumdhuru na pia kusababisha mauti yake, lakini yuko na furaha kwa kutoka zile sehemu akiwa yuko hai. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.